Yes, uharigani mwa familia wa Maplo TV, asante sana kwa kuendelea kuungana nasi. Nikusihi tu kwamba bado haujaungana nasi, basi bonyeza sehemu inayoandikwa subscription ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele utakuwa on time kupokea taarifa punde tunapo upload video mpya. Denoishibo King Sound is here back again to the show, na hii ni entertainment session, ni wasaha wa kiburudani ambapo tunajuzana mambo mengi sana yanayohusiana na tasnia ya burudani. Na leo katika segment hii bwana, na kuletea habari ama trending stories ambayo inamhusu mfalme Bongo Flava na CEO wa lebo King's Music, na huyu si mwingine ni Ali Salehe Kiba aka Kingkiba. Bwana Alikiba wenda ikawa ni msanii ambaye ana bahati sana akiwa anaachia albums ama EP, kwa sababu unafahamu fika kwamba siku kadhaa nyuma Alikiba aliweza kuintroduce ama kuachia rasmi extended play yake, kwa maana ya EP ambayo ilikuwa na takriban ya ngoma 7 ambazo ndani yake ngoma 2 aliyoshirikisha Mario pamoja na J Melody. Sasa unaambiwa good news ni kwamba tayari extended play hiyo imeweza kutengeneza rekodi ya kipekee kwa nchi ya Tanzania ama kwa wasanii wa Bongo Flava, kwa maana EP hiyo ambayo inafahamika kama The Starter imeweza kutikisa vibaya mno. Imeingia katika charts mbalimbali za kimataifa, lakini pia imeweza kuongoza kwa mauzo katika digital platforms mbalimbali. Sasa leo hii nimeamua nikusanue na nikuletee good news hii kutoka katika digital platforms mbalimbali, lakini pia katika charts za kimataifa ambazo nyimbo kutoka katika EP ya The Starter ya kwake Ali Salehe Kiba zimeweza kufanya vizuri sana. Tukianza na mtandao wa Shazam pamoja na mtandao wa Boomplay, tumeona nyimbo zote 7 zimeweza kuingia katika zile top 10 ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana. Tukiangalia kule katika mtandao wa Shazam, albamu ya The Starter kwanza imekuwa ndio albamu ambayo inatafutwa sana na imeshika namba 1, lakini pia nyimbo zake 7 zote kwa mara ya kwanza zimeweza kuingia katika zile ngoma 10 ambazo zinatafutwa sana. Sasa katika ngoma 10, manake ngoma 3 tu ndio sio za Alikiba, lakini zilizobakia ni ngoma za mfalme Bongo Flava Ali Salehe Kiba. Lakini pia tukiangalia katika upande wa Boomplay, tumeona ngoma takriban 4 ndizo zilikuwa zimeshika nafasi za juu, kwa maana kuanzia namba 1 hadi namba 4 ilikuwa ni ngoma kutoka katika album ya The Starter ama extended play ya The Starter ambayo mtu mzima Alikiba ameintroduce siku kadhaa zilizopita. Lakini naambiwa kama hiyo haitoshi, kuna charts mbalimbali. Nimeangalia charts za music kutoka nchini Nigeria, lakini pia kuna charts ambazo zinafahamika kama African music trending music in USA, kwa maana hii ni charts ama global charts ambayo inafanyika kule nchini Marekani, lakini inajumuisha nyimbo za wasanii wa Kiafrika tu. Sasa nimeona takriban ngoma 4 za Alikiba pia zimeingia katika ile top 20 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana, na ngoma hizo ni pamoja na Top Notch ya Alikiba ambayo amemshirikisha Mario, lakini pia kuna Hatari ya mfalme Alikiba akiwa amemshirikisha J Melody, kuna Bailando ya Alikiba akiwa amemshirikisha Nandi, lakini pia kuna ngoma ya Kheri ambayo hii Alikiba amefanya yeye mwenyewe bila kumshirikisha mtu. So almost ngoma 4 zimeingia katika charts kubwa duniani ambazo zinafuatilia sana music ya wasanii wa Afrika. Lakini kwa upande wa YouTube, nafikiri uliona kuna ngoma ambayo ilikamata trend namba 1, namba 2, kuna ngoma zilizofika namba 3, 4, na ngoma zote kiufupi katika YouTube zimeweza kuingia katika trending katika nchi kama Kenya, Tanzania, Oman. Kuna baadhi ya ngoma zilitrendi South Africa, lakini pia kuna baadhi ya ngoma zilitrendi katika nchi ya Nigeria pamoja na Ghana. Yes, something like that. So ni kitu kikubwa sana Alikiba albamu yake kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuweza kutengeneza legacy ya nini anakifanya akiwa kama msanii mkubwa, lakini pia akiwa kama ni miongoni mwa wasanii ambao wanailetea heshima nchi ya Tanzania. So Alikiba ameweza
kuleta mafanikio ama kuwa na mafanikio makubwa katika extended play yake ya kwanza kabisa tangia aanze career ya music. So ni good news, lakini pia ni kitu kikubwa sana ambacho Alikiba ameweza kukifanya. Ikumbuke kwamba Alikiba ana zaidi ya miaka 20 na katika career music, lakini bado amekuwa ni miongoni mwa A-list ya wasanii ambao wanafanya vyema sana kwa nchi ya Tanzania, lakini pia kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati amekuwa na heshima kubwa sana. So si kitu kidogo, na fikiri Alikiba ana deserve kuitwa GOT kwa maana ya greatest of all time, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ameweza ku maintain nafasi yake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kufanya makubwa na kuwashinda hata wasanii wa vizazi vya kati na hivi vya sasa. Baadhi yao hawafikii ule moto ambao Alikiba ana ufanya. Nini maoni yako? Tuandike kwenye comment section, usiache kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili na wengine pia wapate nafasi ya kuja kutazama. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na sign out, ni kuache na hii, tazama, enjoy.